kakati, lakini chenye tunataka tuwe na amani Kenya, so that maisha tuweze ikue iteremushwe chini, na at least tuweze kupata mambo, at least pesa bana, pesa nafanya hata kuna kitu nakuwa ni stress, my friend. Hata wanaume wengine imebidi wamefukuza mabibi, na si kupenda kwao ni juu ya hii hali ya uchumi. Wameenda kabisa. Sasa wakienda wakue wanakuwa singles. Singles sasa serikali tena waanze kusema ati oh, tunasaidia wale wamama wako singles, na ili hali serikali ndiye imecreate hii problem. Mwanaume ameshindwa kulisha bibi, mtoto ndiye atalisha. Inakuwa ni stress. Hata shule ukiangalia namna mtoto anatakana aende na hii mambo ya CBC, indakana mtoto sijui aende na mayai, aende na kuku. Utatoa wapi hiyo kuku ya kupea mtoto na kwako peke yako kukule, imekuwa shida. At least hao watu wakae kwa pamoja. Maisha tunataka iteremuke. William alituahidi jobs opportunities, lakini si yako tuambie hii mjengo. Alituambia job opportunities zitakuwa. Job opportunities zitakuwa, na maisha ya gharama itarudi chini. Tunataka hiyo vitendo iendelee. Sio kutuambia ati tena tutoe ushuru more than. Sasa niko nayo kidogo, nataka uniongeze tena unipore. Jameni, tutaishi na amna gani? Ni hayo baba. Asante sana. Funga point, funga point. Karibia tu mbele kidogo. Karibia hapo hapo. Mseo Septemba sasa. Na hapa ndio katikati. Siende kando sana. Mseo Septemba sasa. Kwa majina mimi naitwa Kamila Saringo, mkaji wa hapa Kaptembwa. Hakika mimi ni mfanyi biashara hapa, na kwa manufaa hakuna biashara yenye inaendelea saa hii, kwa sababu hata mimi ni mfanyi biashara wa manguo. Hizo nguo hakika watu wanunui, sababu wanakimbia kwa machakula, kwa ile kitu yenye inaweza sustain maisha. Kwa ajira hakuna mfanyikazi, hakuna investors wanataka. Mimi nilikuwa mfanyikazi wa United. Sasa ni miaka mbili saa hizi sijai rudi huko walituahidi wa kwamba nini, uchumi kirudi sawa tutarudi kazi. Paka saa hizi sijarudi, na jikimu na hii maisha ya biashara kidogo kidogo, ambapo imekuwa ngumu, hakuna mwenye anapitia hiyo biashara. Sababu akipata kile kidogo anataka kwamba kimbilie chakula ama kitu ya kusustain watoto nayo waendelee na maisha. Ruto na Raila wamefanya maisha imekuwa ngumu sana. Hasa sana Ruto, vile alituahidi kama wananchi wa chini hapa kikuja hapa Kaptembwa. Akasema kwamba kiweka tu bei chini, naye bei ya unga itakuwa imeteremuka. Hakika tumemuita kama muongo. Na ni muongo yule mwenye anaahidi vitu, anatenga. Na anatenga vitu yenye haiko yenye tuoni na macho. Sukari saa hii kilo mbili ni 500. Hakika sisi wananchi wa chini, wale wenye wananunua kuota na manusu, hata ukienda kwa supermarket ama kwa duka, upati kama hiyo sukari unaweza nunua. Sasa mambo ya chai tumeyasahau. Tunataka tu at least ile kitu yenye sustain kama binadamu, ile chakula kidogo ambayo unaweza weka kwa mesa na ikusustain. Tunajiuliza kama wa Kenya, tunaelekea wapi? Because ukiendelea hivi, Ruto hatajamaliza mwaka moja kwa kiti. Tukiendelea baada ya miaka tano, where will we be? Tutakuwa wapi? Diposa tunataka yeye kama kiongozi wa inchi saa hii waongee kana kwamba kai mavutano ya huku na huku. Hakunaga kitu kizuri ambayo inatoka mahali penye watu wanavutana. Wakiwa taongea waongee kama wale viongozi wenye wanatuongoza hapo mbele. Waombe Mungu ili wapee hekima ya kuongoza inchi kama wale ambayo tumeweka hapo mbele, watusaidie kama wananchi wa chini. Sisi hatuna mengi, lakini tunataka gharama ya maisha irudi chini. Diposa tupate kuuza hata kama ni hizi manguo yenye mimi nauza hapa, nipate kujiinua nayo mbele. Sina mengi, lakini ni hayo tu. Una swali? Je, maoni yako, unaona nini finance petition ilhali Omtata alikuwa amekataza kabisa, akaenda kafaili nyingine, koti ikatoa uamuzi, kwa maoni yako unaonelea aje hiyo maneno mpaka hii financial bill imekubalika? Je, Kenya hatuna sheria ya kufuata? Hakika Kenya tumeanguka kama wale wenye tunasema kwamba tuko na koti, wale wenye wanaweza tuamulia kama tumeshindwa. Sasa mimi kama mwananchi wa chini, ukiwa mtu atalienda kunitetea pale, lakini ukweli haijapatikana. Wakati hiyo bili rudishwa chini, hata kuna bei ya mafuta ilirudi chini. Waliendelea tu paka wakati yenye waenda wamechukua koti paka ikakuja ikapitisha vitu visivyo. Hakika mwananchi, kama tutaendelea hivi, hatuoni mahali penye tunaenda hasa kama wake.